bodaboda wanabeba changaa, sijui wanabeba mbuzi. Hiyo sio nini, sio kweli. Kwa sababu soko ya pikipiki ni wazi kwa kila mtu. Mtu akinunua pikipiki yake private, hiyo ni yake kwa matumizi yake. Akibeba mbuzi, itasemekana ni bodaboda. Akisema akibeba changaa, itasemekana ni bodaboda. Hata bunduki. Na bodaboda sisi tunajua wote, kwa kila stage, tuko na viongozi. Stage ni nyingi na tuko na viongozi. Nao wapo viongozi, wanajua kila mtu kwa stage. Lakini ile tuko na shida naye ni wale watoto ambaye wametoka shule, hata wajamali, wengine wajamaliza shule, wajamaliza eight, lakini wanaendesha vipi? Tumepata malalamishi ya kwamba wale vijana ambao wanafanya biashara ya bodaboda wanalalamika ya kwamba wananyanyaswa na polisi. Na tungependa kuwakumbusha ya kwamba hii industry ya bodaboda lazima izingatie na ifuate sheria. Kwa sababu sisi kama serikali tumegundua kwamba hawa wana bodaboda, baadhi yao wanajiingiza kwa mambo mengi ambayo inahusiana na uvunjaji wa sheria. Ya kwanza, sheria hairuhusu bodaboda kubeba zaidi abiria zaidi ya wawili. Ni abiria mmoja na yule ambaye anaendesha bodaboda. Na abiria lazima awe na helmet na lazima awe na reflector jacket pamoja na dereva. Sheria hii haijazingatiwa hapa Isiolo, inavunjwa na wanabodaboda wenyewe.